you. I'm called Dilip Pokhrania. Let me meet you, my young sister. She's Jenta. Nice to meet you as well. We're born up from Nairobi area. Are you a Kenyan? Yes. Where were you? I'm born up Nairobi, Kenya. Miezi kadhaa iliyopita, Dilip Bakrania aliugua kiharusi, ugonjwa ambao sasa umeathiri jinsi anavyozungumza. Nice pictures of my family, and the most important thing is my father. He was my eldest father. Bakrania na dadake Hansa mwenye umri wa miaka 80 wananikaribisha nyumbani kwao. Thanks from what from? Kanda mama. Kanda. Baadhi ya magari haya yalinunuliwa miaka ya 80. Ni mzee mwenye utajiri mkubwa. Ni mmiliki wa makampuni ya Timwood, Metlex na nyingine inayotengeneza kemikali ya Timco. Biashara hizi ziko katika barabara ya Dar es Salaam, eneo la viwandani hapa jijini Nairobi. Mzee huyu amekuwa akishiriki biashara na makampuni makubwa nchini Kenya. Alianzisha biashara hizi na ndugu yake marehemu, Jayantilal Bakrania. Jayantilal alifariki mwaka 2010. Huyu hapa ni Nisha, mwanaye marehemu Jayantilal. Binti huyu amerejea kutoka nchini Uingereza kudai kile anachosema ni mali ya babake, na huo ukawa mwanzo wa masaibu yanayowakabili mzee Dilip na dadake Hansa. Another day he came speaking very badly, you know, say it is better you die so we can inherit all this property. Yeah, better to die. Yes, just about 2 months we had a problem. They tried to take to hit me my office, right? I had 4 people from outside, they pushed me, and I still had my legs are broken. See, my legs were broken, you can see it's still burning. Again, this is proof here that you see tax compliance certificate, he's not done anything. It's like, please pay your tax prior penalties for the year 2020. How do you run a company like this? Na ili kudai urithi wa mali ya babake, Nisha aliamua kutafuta usaidizi wa jamaa huyu Sanjay Mehta. Dilip na dadake Hansa waliamua kutafuta usaidizi kutoka kwa mchunguzi wa kibinafsi Jane Mugu. I want a honest answer, juu nikiuawa nijue nimeuawa kama wewe uko side gani. Tulipokutana na mzee Dilip, alikuwa tayari amepokonywa bunduki yake, cheti chake cha usafiri na gari aina ya Bentley linalokisiwa kuwa la thamani ya mamilioni ya pesa. Na pia alikuwa amezuiwa kufika afisini kwake katika maeneo ya viwandani, huku mipango ya kumfurusha nchini ikiwa tayari imekamilika. Nothing money left from anything, everything was taken, everything out from me. He also filed to Dilip to give order, a deportation order. So he permit was his cancel and he was given the deportation order. So he was about to deport. He went to police, calling him, phone him. So he went to the Gigiri police station and they said you are to be deported today 4 o'clock. Hapo ndipo nilianza uchunguzi kubaini yaliokuwa kiendelea. Kwanza nilipata jumbe hizi fupi za Nisha kati yake na maafisa wa polisi, maafisa wa idara ya uhamiaji, wakili wake na Sanjay anayedaiwa kumezea mate utajiri huu. Mzee Dilip Bakrania alinionyesha kitabu hiki chenye majina ya maafisa wa polisi, jina la jamaa anayefahamika kama Ochieng na mwingine kwa jina la Kevin, na pia jina la mbunge wa Makadara George Alado. Na hapo ndipo tulianza kuwafahamu wahusika. Jumbe hizi fupi za Nisha zinafichua jinsi alivyoshirikiana na maafisa wakuu wa polisi
na maafisa wakuu serikalini kupanga njama kumfurusha ami yake Dilip kutoka nchini. Ujumbe huo unaanza hivi: Sasa Steve, tafadhali kumbuka nilivyoweka mikakati ya kumiliki biashara hii na hata kutafuta usaidizi na kuhakikisha maafisa wa uhamiaji na maafisa wa kijasusi wanamhangaisha. Haya yote yamenigharimu. Maisha yangu yamezungukwa na maafisa wa polisi, majasusi, wakili, mahakama, uhamiaji na masuala mengine. Jumbe hizo zinaendelea kufichua mengi. Sasa Steve, tunafaa kufanya kikao cha dharura na DIG kesho asubuhi kumjadili mjomba wangu. Steve alitaja kwenye ujumbe huu ni wakili Wanisha. Na DIG ni naibu inspekta generali wa polisi Edward Mbugua. Na Sanjay Mehta ni jamaa ambaye amehofiwa na wengi hasa katika jamii ya Wahindi nchini Kenya. Ni jamaa mwenye ushawishi mkubwa. Inaonekana mkutano huo ulifanyika kwani maisha ya Dilip na Hansa ilianza kukumbwa na masaibu aina yake. All the work is Sanjay, you know? You know Sanjay? Yes. He did every work, the cancellation of permit, because he knows all this police station in all areas and everywhere. He has got very good contacts now. Then, you know, this police came, who sent? Nisha, you know, daughter, our daughter sent them to terrorize us. They are intimidating, terrorizing us, so many things, no? And this he has not done any bad, still we are not doing anything bad to them, do we? Sanjay alikuja kuona siku moja akiwa ameandamana na watu wengine wawili, Kevin na Ochieng. You know, we have another that wakili notice. Say this lady will going to come with Muisi and with CID people and going to beat you, remove from the house, and she will going to stay in this house. So I was very afraid that time. So I rang to Ochien that time. We did not know you. Yeah, I rang Ochien. Now he brought a policeman from, he said he's very big policeman from Kiambu police station. So he came by car early in the morning and we were going out. So this policeman said, I want 90,000, 80,000. I said, so he said, I want 80,000 shillings now. Now he said, I don't have now, but you come later on. So he came at, when he came back, we came at 4 o'clock. And took 80,000 shillings from me. Why you? He said, I want to give this other my people also. Look at, I have got bangles. I have got pistol here on my hand. He took 80,000 shillings for me. Now we are running. We don't have the money now in our own. I have to go begging for someone. And we utamua kiwa uzibia. See, I'm saying, but lakini uzibia, father. Kevin na Ochieng walichukua vyeti vya usafiri kwa kisingizio kuwa angemsaidia mzee Bakrania kupigwa muhuri ili aweze kusalia nchini Kenya. Na siku nyingine tofauti wakarejea na kuchukua bastola yake. Hayakuishia hapo kwani walirudi tena na kulichukua gari hili aina ya Bentley. We have a brand 1962 area, right? We had a very senior car. Right, we worth at least 2 million, 3 million shillings. One day he said to my car that he will make sure we'll cool them and clean them and polish them, right? And suddenly we found that he disappeared with my car. Na baada ya hapo, maafisa wa polisi walifika nyumbani kwa mzee na dadake mara kadhaa na kuhangaisha. Wanaonyesha jinsi mzee huyo alivyohangaishwa ndani ya chumba chake cha kulala. Instead, say what a sisi tapepa namna hii, anasema mimi nakata. Gadi gani? Na gadi hapa iko polisi ya private iko. Na ngine polisi ile toto anatuma juu ya rafiki yake iko. Ile tatu ile polisi kuja. Moja iko banduki, moja safari ngine yeye.
safari ngimoja iko bantuki moja iko ile toto ile ile mama iko moja siendi polisi iko. We have the truth. Naponiwa. Ochieng na Kevin walirejea na wakati huu waliandamana na mbunge wa Makadara George Aladwa. Tulimtafuta Aladwa ili kujaribu kubaini madai kwamba alipewa hongo. Unamjua Bakrani? Bakrani namjua. How much money did you give Aladwa? 500,000 shillings. Kama kuna pesa kama alipatia, sijaona na hakunipatia. Aladwa said you sign it. He said you sign. Otherwise you don't sign, we will going to deport you. Na hapo ndipo aliamua kumpa kibarua mchunguzi wa kibinafsi Jim Mugo ili amsaidie kuokoa maisha yake na mali yake. Niliandamana na Mugo, tulianzia hapa Nairobi area katika ofisi za afisa mkuu wa kijasusi kaunti ya Nairobi, Bernard Nyakakwa. Nitakwambia utoke ni. No, this is a government office, you can never throw me out, you have to agree. This is not your office. And if you it's a government office, then you can't you leave me. Because we have to agree sasa, me and you. Hii ni kazi tunafanya. No, but why are you annoyed with me? And we have been friends with you. Do you need police appoint? This is a British High Commission point. Tulikuwa tumefahamishwa kwamba vyeti vya usafiri vya mzee Dilip Bakrania na dadake vilikuwa hapa ndani. Na baada ya cheche za maneno zilizodumu saa kadhaa, Dilip na Nisha walikabidhiwa vyeti vyao vya usafiri. Baadaye nikaandamana na mzee Bakrania hadi katika afisi za uhamiaji. Nia yake hapa ilikuwa ni kulipa ada ili aruhusiwe kufanya kazi nchini Kenya. Anasema mbuzi yangu alikuwa na mimi. Sikunonde niko washikwe sahihi. Lakini hapa msimamizi wa leseni hizo, Linus Muriti, alikuwa na mengine. Sasa ni information gani ni? That letter has been detailed. Mkubwa wake huyo ni mkurugenzi wa idara ya uhamiaji, Alexander Muteshi. Nilipata fursa ya kumuuliza Muteshi iwapo alipokea shilingi milioni moja. Those allegations I did receive them, that in fact he had given 1 million shillings for me to be given, but I didn't know for what purpose, because the allegation of me receiving 1 million, it was not coming out clear it was for what purpose at all. Yeah. So did you receive it? I did not receive the money. Because in the first instance it was for what purpose? Aladwa alikuwa amekana kuhusika na kisa cha ulaji hongo, lakini hakukana kuwafahamu Kevin, Ochieng na Sanjay. Kevin amezaliwa Kaloleni. Ocheng amezaliwa Kaloleni, ni vijana na wajua. Tulisumbu na makasa moja na nusu usiku. Mpaka malo yake ukakuja ukasema sisi hivi leo tunakwambia. Juu tukasipu kasema tunatoka. Dada yake akatujiambia akasema msiende Ocheng. Tafadhali msiende. Sasa nimwambia yeye. Sisi tunaacha hiyo kitu. Msiende atulichoka. Aladwa aliniandalia mkutano nao, Kevin na Ocheng. Lakini kwa masharti, hakuna kupiga picha. Lakini kwa kuwa hili ni swala nyeti na la kikazi, tuliamua kunasa picha kwa njia ya siri. Jamia Dilip, uko na bunduki? Kama una bunduki, leo tupeleke tukasarende. Jiote mlikuwa unafanywa surgery, Matenge alikuja na sheria zingine mpya. Utashikwa. Mimi nakusaidia. Kuna bunduki yako na ndugu yako. Akambia enda. Baadaye nishafika huko usiku saa 4 akanipigia simu kujua ichukue. Nasikia? Kina angeichukua? Nikapeleke DJ. Mbele juu mzee alikuwa mgonjwa hivi na hivi na hivi, but akwenda veti ya nini, nikamtoko maneno ya mama, nikamtumia ya binduku kwa sababu akasaidiwa hiyo purity. Nilielekea kwenye mkutano mwingine kati yao na Sanjay, hii ikiwa mara ya kwanza kukutana na jamaa huyu, na masharti yalikuwa ni yale yale, hakuna kupiga picha. Nasi tulikuwa na mtindo huo wetu wa kunasa matukio kwa njia ya siri. Kitu zaidi nafanya Sanjay kwa Asian community ni lobbies, ni kama lobbies ile America. Kama kuna shida anakusaidia, kama mimi pia kwa Afrika sasa kuna shida anakusaidia na kusaidia. Ochieng alinialika tena kwenye mkutano na Nisha.
Mkutano ukafanyika ndani ya ofisi za Team Wood na wakawa hawataki kupigwa picha. Lakini sisi tulikuwa tayari na kamera zetu za siri. You know, you dig into a lot of things, you'll find reports which show that you know, it's like Apex. This is an example of a supplier who's not been paid. They want to come and auction things. Jumbe zake Nisha zinathibitisha jinsi alivyofuata mienendo ya miaka Dilip kwa kuwatumia maafisa wa polisi na jinsi alivyopanga njama ya kumtia nguvuni. Jumbe zake zinafichua jinsi alivyokerwa na mzee huyu. Huyo mwendo wazimu yuko hapa tena. Nisha alikuwa ametuahidi mahojiano, lakini siku ilipofika hakujitokeza. Gari hili aina ya Bentley linalodaiwa kuibwa liko mikononi mwake. Tulitafuta taarifa kutoka kwa naibu inspector generali wa polisi Edward Mbugua, lakini hakujibu simu zetu. Swala ambalo tumethibitisha kwa kuandalia taarifa hii ni kuwa Jean Mugu, Sanje, Kevin na Oching ni watu wenye ushawishi mkubwa na wanafanya kazi kwa ukaribu na maafisa wakuu wa polisi hapa nchini Kenya. Purity Mwambia, Citizen TV.